vile vile. Jiptipet michono imemkubali mpaka sasa. Mchezo uliopita aliacha vijana kidogo afanye mambo. Mchezo huu amerejea tena. Linda kwa kipa yake Mtwari Bumsheri. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wa kati amesimba ikiashiria kwamba tutakwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni robo finali ya pili kutafuta timu ya pili ambayo itakwenda kwenye hatua ya nusu finali. Tayari bingwa mtetezi Mlandege wameshatangulia, wamegoma kwenye mchezo wao kuvuliwa ubingwa mchana. Wamesema haiwezekani, wanakwenda kwenye hatua inayofuata na wanalitaka kombe lao. Bingwa mtetezi analinda ubingwa wake kwa nguvu zote. Bila shaka tunashuhudia mechi nzuri nzuri. Mimi ni Pascal Everest wa Kabombe. Kipigandefu gani kuna kama kuhianga. Lakini mwanao ule Gilbert Mukisha